Karibu kwenye channel ya Fresh TV. Ikiwa ni mara ya kwanza kutazama video zetu, please like, comment na share, na don't forget to subscribe kwenye button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza kengele itakayokuja. Asante. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2020, ambapo mambo kadha wa kadha yameweza kujikita nchini Kenya. Na mkigeukia kwenye masuala ya entertainment, leo tumeweza kupata fursa ya kuweza kupiga gumzo na msanii ambaye anachipuka, msanii ambaye anaendelea kujituma kwa kazi yake. Mambo vipi kaka? Ndiyo. Uko fresh? Ndiyo. Naam, hebu tueleze kwa majina yako, unaitwa nani, umetokea wapi? Naitwa Dibala, nimetokea nyumbani. Umetokea nyumbani. Naam, hebu tueleze uligunduaje kuwa una kipaji cha kuimba? Ya. Nilianza kuimba mbele. Nilianza kuimba. Nilikuwa na hiyo talent ya kuimba muziki. Naam. Ndio sasa baba yangu akanielekeza kwa studio. Naam, hebu tueleze support yako ilitoka kwa nani? Je, ni mama ama ni baba? Baba. Mbona baba? Baba alikupiga support ya aina gani? Support ya ile kama mtoto amezaliwa amefanya. Dibala, kama msanii, wewe unaimbanga nyimbo gani? Yote. Je, ni genge tone, gospel, R&B, hip hop, reggae, gospel? Gospel. Mbona ulichagua kuimba gospel? Mi kuna watu wengi wa Mungu, Mungu anatupeleka kila mahali, ila anakusaidia kwa shida zako zote. Naam, hiyo unatisha mdogo wangu. Hebu tueleze ni challenges gani ambazo unaziface kwa maisha yako wewe kama msanii? Challenges. Face. Lazima niko na challenges zote, na tunajaribu tu kuface zote. Hebu tueleze wewe kama msanii mdogo, changamoto tuseme kama ya hela hivi, huoni kama kuwa ni tishio ama tatizo kwako? Si tatizo. Naam, hebu tueleze, tupigie tu mstari mmoja, tupigie tu kionje, yani tupe tu kionje ya ngoma yako ya gospel, yani yoyote tu yenye umeimba, yani Mungu wetu. Ya Mungu wetu. Mbona Mungu wetu? Mungu wetu ni kama yeye alitengeneza hii dunia. Yeye ndiye alitufanya sisi binadamu. Na yeye ndiye alitupa na maisha, tukaji na baba zetu na mama. Naam. Wewe kama Dibala, msanii yupi wa gospel nchini Kenya unamtazamia, unataka kuwa kama yeye? Bahati. Bahati.